nitafuta uzima. Hakikisha, hakikisha jina lako limeandikwa ndani ya kile kitabu cha uzima. Hakikisha, hakikisha jina lako limeandikwa ndani ya kile kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Hakikisha, hakikisha jina lako limeandikwa ndani ya kile kitabu cha uzima. Hakikisha, hakikisha jina lako limeandikwa ndani ya kile kitabu cha uzima.
wa wimbo mzuri kutoka kwa kwaya ya CFF Tashia. Tuhakikishe majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Mimi naambia Pastor Nicholas hapa, mimi hata sina haja na mambo mengi. Nikiona tu yangu iandikwe, hata kama itaandikwa kitabu cha uzima kwenye kitabu cha uzima, niwe kwenye last page, niko sawa. Si ni vizuri? Bora tu nikuwe kwenye kitabu cha uzima. Hata kama nitaandikwa page ya mwisho, yangu iwe wapi? Ambia jirani yako, hata kama utakuwa kwenye last page, karibu na mwisho. Hata ukiwa pale kwa second, ile jina itaandikwa ya mwisho, we ukue hapo second last. Provided yuko wapi? Ndani. Mnaonaje hapo? Kuliko kukosa kwa hiyo kitabu, eh? Yeah. Kuna mahali nilisoma hiyo kitabu. Kuna mtu alitembea, alipata heaven experience, akaenda binguni. Hiyo kitabu inafunguliwa ngo ati na kuendea page. Ni kitabu kikubwa cha dhahabu. Ati Yesu akikomadi ifunguliwe, yule malaika anaenda kufungua page. Anaendeanga hiyo page. Alafu anabeba wakiwa wawili wameweka kwa mabega. Maana ni kitabu kikubwa sana, sika kitabu nafungua hivi. Sasa mtu yote jina lake aliko hapo. Ole wako. Hata Yesu alisema, furahini majina yenu yuko wapi? Huko. Kwa hivyo tukae tukiwa wasafi, watakatifu. Si tusimame ndio tusikie neno. We, afadhali mamkamole. Ya uwe huko kwa peji ya mwisho. Hapo. Hey! Hallelujah! Uwepo ni mwingi kweli. Peperusha mikono yako hewani. Najua kila ninapendea CFF Donohum. Ni wingu ambalo la utukufu linakuanga hapa. Najua ukiwa mtakatifu, madhabahu iko sawa. Unakubali tu uwepo wa Bwana, bingu lifunguke. Watu wakuja pamoja tu, bingu linafunguka automatic. Kama saa hii nasikia miguu yangu imepata moto. Je, wewe tu? Siambukizwe hiyo moto tu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunakushukuru Mfalme tunapolisikia neno lako. Tumefungua mioyo yetu kwa ajili ya hilo neno. Asante Yesu kwa kutupea mtumishi wako ili aweze kutunenea. Tumeamua kama CFF Donohum na wale wananitazama kukaa kama watoto wadogo. Maana Yesu alisema tusipokaa kama watoto hatutaurithi ufalme wako. Mtoto anakuanga harmless. Anakuanga sinless, ananga dhambi. Tunaishi tukae maisha matakatifu ambayo haina dhambi. Maisha ambayo haina vita, haina mawaa, hauna uchafu wa dunia hii. Ili tusimame katika njia zako. Na Roho Mtakatifu uko pamoja nasi. Wewe ndiye ushirika wetu. Tumefungua mioyo yetu kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu. Mungu liko unatembelea Adam majioni majioni tu. Ukiwa tu ni masaa kama haya ndio liko unatembelea Adam. Unamuita kwa jina. Unamtembelea. Tutembelee jioni ya leo. Maana haya ndio masaa yako ya kutembelea watoto wako. Tuko tayari. In Jesus Christ mighty name. Tunakaribisha pastor kwa madhabahu. Amen. Situpigie Roho Mtakatifu makofi mazuri. Amen. Pia tupigie mtumishi wa Bwana makofi mazuri, heshima kubwa. Amen. Salimia naiba tu, mwambie shikilia hiyo neema hivyo tu. Na Mungu atakubariki. Si ni sawa? Tunaweza chukua viti vyetu kwa sababu ya heshima ya Bwana. Mungu awabariki sana. Amen. Yo mic iko sawa kabisa. Praise God. Nashukuru Mungu mara tena kurudi mahali hapa. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ombi langu ni kama lile baba yangu ameomba. Angalau na siku mkopi niwe hapo hata mimi. Praise God. Nafikiri hiyo ndio tamanio la kila mmoja wetu, ya kwamba majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Praise God.
huko bila tiketi, bila uingiangi kwa matatu, bila bus fare. Hama kuwa Mkenya without identity card, uwezi tambulikana kama wewe ni Mkenya. Praise God. So our identity card ni kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Kumbusha naiba tena, mwambie jiandikishe. Praise God. Bwana wabariki sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimelindwa moyo wangu, nafurahia Bwana kupata siku ya tatu kusimama mahali hapa. Hapa si mahali pa kuzoea, na madhabahu si eneo la kuzoea. Praise God. Na hapa kuna moto mwingi, kuna neema nyingi mahali hapa. Na vile tumeingia katika nyumba hii ya Mungu, Biblia inasema tunza mguu wako uingiapo katika nyumba ya Bwana. Praise God. Heri kukaribia kuliko kutoa dhabihu ya unjinga ama ya upubafu. So ni vyema, wakati tumeingia kwa ule mlango, kuna mambo tu imeanza kutendeka. Kama ulikuwa mgonjwa, amini umepona. Kama kuna mizigo ulikuwa umebebeshwa, amini imeondoka. Maana katika nyumba ya Mungu kuna kukombolewa. Nyumba ya Mungu kuna kupokea amani. Nyumba ya Mungu ni hospitali. Nyumba ya Mungu ni shule. Na nyumba ya Mungu ni nyumbani. So tumekuja tulishwe, tumekuja tupone, na pia tumekuja tuweze kufundishwa. Praise God. So nimeshukuru Bwana siku ya leo. Naomba tupigie wanakwaya wetu makofi mazuri. Asante. Mungu awabariki. Tunaenda tu pia tutawafikia. Praise God. Jina la Bwana litukuzwe. Like father like. Yeah. Ugali inatokanga kwa nini? Kwa unga, si ni kweli? Sasa kile yako nacho kizuri mimi nachukua. Si Bwana sifiwe. Na msisikie wivu. Praise God. Biblia inasema ya kwamba Paulo aliambia Timotheo, uniige mimi kama vile namuiga Kristo. Bwana sifiwe. So as long as Mungu anamuinua na anatembea na Mungu, kwa nini nisiige kile kiko ndani yake? Si ni vyema nifuate hizo hatua? So naomba Mungu awabariki sana wanakwaya, na vile mmesimama kwa hii madhabahu, hii neema tuende nayo tasi ya Jesus name, na tuifanyie kazi Jesus name. Pia naona tuna viongozi wetu wale wametuleta, Mungu awabariki sana. Meona Karo pale, Baba Steve, Mr. Eric, tuwevu tu, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi mazuri, Bwana awabariki sana. Niko na mke wangu, naomba tu atusalimie akiwa mahali pale, atuwevu tu na mtosheke. Si ni baraka kubwa? Amen. Tulifanya introduction na Bwana awabariki. Naomba tupigie pia wamama makofi mazuri. Mungu akubariki sana mam. Tu appreciate yeye kwa makofi mazuri. God bless you kwa kutusaidia mambo makubwa. Praise God. Kuna watumishi wa wanafanya kazi mahali hapa na wapenda, na wamejitoa kabisa kusimama na hii madhabahu. Situpigie watumishi wa Bwana, Pastor James, Pastor Same, we appreciate you for good job. Na wale wengine wote pia tu appreciate, leaders wa mahali hapa, asante kwa kazi mzuri ile mnafanya kushikiria kazi ya Bwana. Tuendelee kuifanya kwa uzuri, Jesus name. Pia njipigie makofi kwa sababu ya kuja katika ibada ya siku ya leo. May the Lord bless you. Bwana watende mema. Praise God. Mtihani ile inakuanga mkubwa ni kuhubiria mtu mkubwa kukuliko. Unaonanga president akiwa, sasa unashindanga utaanza wapi? Praise God. Lakini zini neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu siku ya leo kwa hii neema ambayo Mungu amenipea mahali hapa. Kwa wageni wale ambao mnijui, mimi ili niwe pastor sikuwa nataka kuwa, lakini nilisaidiwa. Praise God. Kujierewa katika maisha yangu. Praise God. Na si mwingine, ni apostle wetu ambaye ni baba yangu, ndiye amenisimamia ordination pamoja na wamam. So this is our spiritual father. Ni watu ambao they are my mentor. Bwana sifiwe. Mimi nimepelekwa mbio sana. Hata hivi mnaona nimejua kuvaa, ni yeye tu alinifundisha. Mimi nilikuwa nakuwa mtu wa makofia. Bwana asifiwe. Na siku moja nilipewa msomo sana tukienda kashie, nikaambiwa nimepewa dakika 15 nifike kwa nyumba niwe nimechange, nimkute kwa stage.
na haikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hapo nikashika discipline. Bwana asifiwe. Na the following day akaniletea koti yake, akaniambia sasa kutoka leo huo unavaa hivi. Mimi nimevaa viatu zake, nimevaa nguo zake ili niwe kama yeye. Praise God. Maana tumeenda kwingi kwa sababu ya kingdom ya Bwana. Na kutoka hapo alikuwa ananiambia mtu akiwa smart huwa anapendeka. Huwa hata ukiongea hata kama una pesa vile unavaa angarau unakubalika. Na ananiambia ukiwa na koti inasababishanga mtu aheshimi. Nikapenda makoti na sikuwa napenda koti. Bwana Yesu asifiwe. Ambia naiba hiyo ingine ni ya next time. Salimia naiba sasa umwambia you look smart. And don't forget. Mwambia you are millionaire. Hata kama una kitu. Hata kama hujatoa sadaka. Yesu alifanyika maskini. Tuwe matajiri. Yesu aliaibika. Tuheshimike. Pokea hiyo heshima ya Kristo Yesu. Pokea hizo baraka za Kristo Yesu. Na leo tutabarikiwa in Jesus name. Na Bwana atakuwa kutubariki katika jina la Yesu. Bwana sifiwe. Ni vyema mtu kukumbuka mahali ametolewa na Bwana. Si ni vizuri? Praise God. Mimi singeweza kujinunulia nguo. Amen. Yeah. Ni vyema kukumbukanga tu mambo mengine. Praise God. My first time kukula chapati ni mama alinifanyia shopping kubwa sana. Alipokuja alinifanyia shopping kikubwa. Hata jana nilikuwa namkumbusha. Si kurara hiyo siku tukikula chapati bani. Bwana asifiwe. So ni vyema kuheshimu. Biblia inasema usisahau ile kware umechimbuliwa. Usisahau mahali Bwana amekutoa. Na mimi siwezi sahau mahali nimetolewa na wazazi wangu. So Mungu awabariki. Semeni wabarikiwe. Semeni wainuliwe. Semeni wafichwe. Andui asiwaone. In Jesus name. May the Lord bless you na Bwana awabariki. Sasa wacha tuingie kwa neno la Bwana siku ya leo. Na leo ni jinsi ya kutoka kwa jela za kiroho. Ambia naiba tutoke leo kwa jela za kiroho. Hivo tu simple, sini vizuri. Sinjana tulijifundisha jinsi types of the spiritual type of baadhi ya nini? Baadhi ya spiritual prisoners. Bwana sifiwe. Baadhi ya vifungo vya kiroho. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba kama umefahamu ya kwamba wewe umefungwa katika kiroho, Mungu ndiye anaweza kukufungua. Jesus ndiye anaweza kukufungua. Tuliangalia siku ya kwanza. Ministry ya Yesu ni ya kufungua katika watu jela. Kwa hile mafuta ambayo ametupaka. Na ndiyo siku ya leo. Tukimalizia wiki hii. Kesho ni siku ya kuomba. Siku ni, kesho ni siku ya kumulilia Bwana. So leo mnikubali tu nifundishe jinsi ya kutoka kwa njia, kwa jela za kiroho. Na Bwana ataweza kutubariki. Praise God. Ambia mwenzako namba one. Ya kutoka kwa jela za nini? Za kiroho ni kutembea na roho. Walk in the spirit. Walk in the spirit. Biblia inasema katika Galatians chapter 5 verse 16. Kama tunaweza wekewa mahali pale itakuwa ni vizuri. Ni vyema kuelewa kama kuna kitu chochote kinakusumbua. Maana kila mtu akona kamwiba. Nasikianga apostle akiita kanyama, kamiti. Tumehubiriwa miaka mingi kamiti. Na kalitusaidia sana. Kuerewa ukakate na kaondoke. Praise God. Hata wewe katika maisha yako. Unaona hiyo kakitu kana kusumbua. Hiyo kanaweza kare kare kuingiza katika bondage. Katika kifungo cha kiroho. Siku ya leo. Amua kuwa mtu wa kiroho. Sema amen. Amen. Baibi nasema hivi. Galatians chapter 5 verse 16. Basi nasema. Enendeni kwa roho. Wala amtatimiza. Kamwe. Tamaa. Za mwili. Tusome tena. Basi nasema enendeni kwa roho wala amtatimiza kamwe tamaa za mwili. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuondoka kwenye spiritual bondage ama kutoka kwenye jela ya kiroho. Kile kimekuwa kikikusumbua katika maisha yako, ninaomba siku ya leo
Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Kuanzia siku ya leo mwili wako uanze kukufa. Nyama zako zianze kusikia Mungu. Maana mwili wako ukifungwa, wale mumefungwa na drugs, wale mumefungwa na vitu tofauti tofauti, Roho akiwa mwingi ndani yetu, hakuna kifungo kinaweza simama ndani yako. Somebody say amen. Nirundi pare pare tu siku ya mwanzo, Biblia inasema ya kwamba where there is the spirit of God, there is liberty. Roho ndiye anaweza akatufungua. Ndio huwa anatuweka uhuru. Na ndio tunaambiwa tuenende kwa Roho. Tuache kuenenda na mambo ya dunia. Tuache kuenenda na tamaa za hii dunia. Praise God. Hebu tuteremke hapo chini usikie. Teremka hapo chini. Verse 17. Kwa sababu mwili utamani kushindana na nini? Na Roho. Omba, unasikia hapana. Kwa sababu umefungwa maombi yako katika ulimwengu wa kiroho. Ujue tunaongea mambo ya kiroho. Mambo, kifungo kile tunaongea ni ulimwengu wa roho. So hizi ni vitu hazionekani. Nilikuambia tukianza siku ya kwanza, unaweza kuwa mtu smart, mtu ambaye ana smile, mtu kabisa anapendeka machoni pa watu. Lakini tukikuchunguza katika ulimwengu wa kiroho, wewe ushafungwa. Na hatuwezi tukakuelewa na hii macho ya kawaida. Not unless tuingie deep katika ulimwengu wa kiroho, ndio tunaweza tukajua kile kiko ndani yako. That's why reason ni vizuri kama mwanadamu utamani katika maisha yako kutembea na Roho katika maisha yako, ili usiingie katika ulimwengu wa kiroho katika njera za kiroho. Praise God. Praise God. Kama unabarikiwa sema amen. Haya, usitoe haraka. Hebu tusikie hapo verse 17. Kwa sababu mwili utamani kushindana na nini? Na Roho. Kunywa kandogo, hakuna mtu anaelewa. Kama unakunywanga siku ya leo, kuna the inner man. Inaitangwa dhamiri. Huwa inakunenea. Hivyo unafanya sio vizuri. Then mwili ukiwa mwingi sana kuliko Roho, unakuta unafuata mwili. Kuna watu kanisani wameokoka kabisa, wanapenda Mungu kabisa, lakini katika ulimwengu wa rohoni kuna mambo hawawezi wakafanya kwa kutaka kwao, kwa sababu kile kiko kingi kwao ni kile kimewafunga, sio ndicho kinawakontrol katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunateremka hapo chini, unasikia na Roho kushindana na mwili. Kesha unasema nimechoka sana, hicho ni kifungo. Unasema ya kwamba omba, funga, unasikia hapana, mimi sitafunga, nilikuwa nimefunga last week. Mashindano inaanza, uwezi jiamulia kitu chochote, maana hizi zinapingana, hata amuwezi kufanya munayo yataka. Mtu akiwa katika spiritual prisoner, ama ukiwa katika jela ya kiroho, mtu afanyangi kile anataka, anafanyanga kile anaambiwa na yule ambaye anamcontrol katika maisha yake. Praise God. Sasa mwanadamu akiwa amefungwa katika ulimwengu wa kiroho, huwa anakontroliwa na ile spirit ambayo imemfunga katika maisha yake. So hawezi jiamulia kitu chochote. Huwa anafanya kulingana na ile roho inatawala maisha yake. Praise God. Ndio Biblia inasema hata amwezi mkafanya kile mnataka. Praise God. Na mimi leo nimekuja kwa kuambia siku ya leo, ukiamua kuishi maisha matakatifu, hivyo ndivyo itakuwa na ikue hivyo, na utazuiriwa na kitu chochote katika jina la Yesu. Utakuwa na msimamo wako ambao ni msimamo wa kiungu unaokuelekeza mahali Mungu yuko, in Jesus name. Praise the name of the living God. Number two, ukiwa unataka kutoka katika jela ya kiroho, jifundishe kundeclare the victory in Christ Jesus. Jifundishe kundeclare ama kutangaza ushindi wa Kristo kwenye maisha yako. Praise God. 1 Corinthians chapter 15 verses 57. 1 Corinthians chapter 15 verses 57 inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupeae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumekuja kupokea ushindi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kimekuwa kikizuilia, leo tunakitangazia,
kwa ushindi wa Kristo Yesu iondoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu hakuna kushindwa. Kwa ule Yesu ambaye tunatumikia, kwake hakuna kushindwa. That's why today we declare and decree the victory of our Lord Jesus Christ, ambaye alitupea pale msalabani, akasema yote yamekwisha na sisi ni viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ameokoka lakini mambo ya zamani bado inaandama yeye. Bado inapelekana na yeye. Unaimba hapa kwa madhabahu bado unadanganya. Bado kuna tuvitu tu, kuna tunyama tuko katika maisha ya wanadamu. Kuanzia siku ya leo, kupitia ushindi wa Kristo Yesu, leo tunatangaza ya kwamba tunafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, live in God's light. Ishi katika mwanga wa Mungu. Tembea katika mwangaza wa Bwana. Ondoka katika giza. Wacha kuenda kwa madivina. Wacha kuenda kwa manabii wa uongo. Wacha kuenda kwa tunyumba unaambiwa ingia kinyume nyume. Na kwako unaingianga straight. Praise God. Kama unataka kutoka kwenye kile kifungo, kila mtu anaelewa ni kajela kagani yako. Wengine ni jela ya mawazo, wengine ni jela ya mdomo, wengine ni jela ya matendo fulani, wengine ni jela ya marafiki. Kuanzia siku ya leo, amua kutembea katika mwanga katika jina la Yesu Kristo. Yesu alisema mahali hapa katika 1 John chapter 1 verse 7. 1 John chapter 1 verse 7. Inasema hivi, bali tukienenda kwa nuru kama yeye alivyo katika nuru. Yesu yule ambaye tunatumikia wapendwa, yeye ana giza katika maisha yake. Yeye amejawa na mwanga. Kama hapa kwa hii madhabahu sasa, ile nguvu iko mahali hapa. Ile grace iko mahali hapa. Hakuna pepo inaweza stahimili mahali hapa. Somebody say amen. Amen. Bali tukienenda kwa nuru. Ambia mwenzako tukienenda kwa nuru. Haya, tusome zote. One, two, start. Bali tukienenda kwa nuru kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu ya Yesu, maana wake atufishi dhambi yote. Turudie tena, bali tukienenda kwa nuru kama yeye alivyo katika nini? Nuru. So ule tunafuata yeye ako kwa nuru, tukishirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu, mwana wake atusafishe dhambi yote. Dhambi ni kifungo. Dhambi ni bondage. Na damu ya Yesu ndiye inatusafisha. Na mahali kuna nuru ya Mungu, kama vile Bwana amejaa mahali hapa, kama vile nuru ya Mungu imetumulikia mahali hapa, tukishirikiana sisi na sisi, lazima kuna bondages zitaanza kuondoka katika maisha yetu. Lazima tunatoka katika zile njela tuliwekwa kwa maneno, tuliwekwa na wazazi, tuliwekwa na watu wale wakubwa tulikuwa na wao, wengine tumewekwa na maeneo, territorial spirits zinasema wewe huwezi toka, umezuiliwa mahali pamoja. Na ukiamua kuondoka, unaambiwa hapa watu hawaondokangi. Leo tumekuja kutangaza tunaondoka katika jina la Yesu Kristo. Praise God. Amen. Wengine mumekatakatwa mili. Ulifungwa katika hiyo area. Kuna dada moja nilikuwa naombea. Nikakuta amefunga kitu hapa kwa waist. Nikamuliza hii ni nini? Niliona ni risi. Nikamwambia tunaweza toa hii kitu. Akaniambia pastor, ukitoa hii kitu, mimi kwisha. Praise God. Huyo ako njela katika hiyo area. Nikamuliza kwa nini? Akaniambia nilipewa na shosho yangu. Na niliambiwa siku ile nitatoa, maisha yangu yote yameangamia na yameisha. Nikiona kama mchezo, nikamwambia utatoa. Akaniambia hapana, mimi sitatoa. Bwana sifiwe. Nikamuliza utaki hata nikuombee. Nikiona kama mchezo, alikanyanga frame na akaenda. Na hata huku nimewahi kuja kesha hapa. Tunashikanga watu pale kwa mlango wakiendanga. Praise God. Kwa nini? Kuna kitu inawa control. Kuna kitu inawaambia. Akaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hapa mko hapa, kuna vitu mmefunga kwa mwili za kuwaletea bahati, za kuwasaidia katika maisha yenu, lakini hiyo ni uongo. Na ni vizuri kama uko nayo ambia naiba, kama uko nayo weka hapo chini, acha wataokota. Hakuna shida. Utoke ukiwa free Jesus name. Uondoke hapa ukiwa free katika jina la Yesu. Ili damu ya Yesu iweze kufanya kazi ndani ya maisha yako na ikusafishe na ikuondolee dhambi katika maisha yako. Vitu zingine lazima tuondoe katika maisha yetu in Jesus mighty name. Jina la Bwana litukuzwe. So live in God's light. Wacha kuenda hivi. Wacha kuenda na giza. Kama umeamua kuokoka ni kuokoka. Kama umeamua kushika Mungu, shika Mungu. Praise God. Hakuna haja unjisaidie na vitu zingine zinakusaidia na bado unahitaji Mungu katika maisha yako. It can't work. You cannot serve two masters. Not unless utii huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utatii huyo mwingine anakukontrol, ambaye ndiye amekufunga, ambaye amekuweka katika jela ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Wengine mliwekwa kwa chupa, mnaonanga tu mkiwa kwa chupa. Leo nimekuja kuwaondoa kwa chupa. Wale mliwekwa kwa nyungu, nimekuja kuwaondoa kwa nyungu in Jesus name. Semeni zivunjike katika jina la Yesu. Hizo chupa zivunjike katika jina la Yesu. Muwe free in Jesus name. Hamutaenda na giza tena. Hata wakati umeamua kufanya kabiashara, kikitu kingine kinakuja kinakuambia wewe utaendelea, unatii hiyo sauti. Leo tumekataa, hakuna sauti nyingine itaongea. We declare the blood of Jesus Christ ndio itatawala katika maisha yetu. Na tutaenda kwa giza tena. Mungu wetu si wa giza, Mungu wetu ni mwangaza, anatumulikia. Tunaona mbele iko sawa. Watoto wako waone kuko sawa. Kizazi chako kione kiko sawa. Ninaomba Bwana wamulikie siku ya leo in Jesus name. Kila mmoja amefungwa na roho ya giza hapa. Leo tunaishika mateka katika jina la Yesu. Na tunatangaza nuru ya Bwana itatumulikia. Sisi hatutaenda katika giza in Jesus name. Hautafanya biashara kwa kupapasa papasa. Hautarea watoto wako kwa kupapasa papasa. Tutaenenda kwa mwanga wa Mungu katika jina la Yesu. Shika macho, sema kuanzia leo. Unimulikie Bwana. Nione vile unaona. Fanya hivyo prophetically in Jesus name. Hiyo macho yako yafunguke in Jesus name. Praise God. Basi Yesu akawaambia tena. Hii ni John chapter 8 verses 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hebu tusome zote ili ushike. Basi aha. Ehe. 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 Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo uzima wangu ndio nahitaji kutoka kwako. Unimulikie, uniongoze, uondoe giza kwa maisha yangu. Mahali nilifungwa, leo ninafunguka. Leo ninatoka kwa ile njela niliwekwa kwa maisha yangu. Leo napokea nuru ya Mungu kwa maisha yangu, ili nienende na uzima wa Mungu kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus name. Pokea hiyo nuru ya Bwana in Jesus name. Na hakuna giza kwa maisha yako tena katika jina la Yesu. Na si leo tu, mpaka milele in Jesus name. Praise the name of the living God. Number 4, renewing your mind. Renewing your mind. Bwana sifiwe. Njia ingine ya aina ya kutoka kwa jela za kiroho ni kuwa renewed our mind. Bwana sifiwe.
Kwa kizungu I think ni kuwa transformed, is it? Bwana sifiwe. Romans chapter 12 verses 1 and 2. Aha, tuwekewe pare, tusome zote. Bwana sifiwe. Basi ndugu zangu, situsome. Aha, na wasi kwa huruma zake Mungu. Itoeni miili yenu, iwe dhabihu, iliyo hai, takatifu, koma, ya kupendeza Mungu, koma, ndiyo ibada yenye maana. Ambia mwenzako unaweza toa ibada ina maana. Ukiwa kwa jela ya kiroho, mwili wako ukiwa umefungwa, uwezi tumikia Bwana. Aya, verse 2. Wala musifuatishe namna ya dunia hii, bali mungeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ambia Bwana, fanya upya nia yangu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kuanzia siku ya leo naomba hayo mambo yatimie kwenu in Jesus name. Nia zetu zibadilishwe siku ya leo in Jesus name. Tuwakue na nia ya Kristo in Jesus name. Nia ya Kristo imejawa na utakatifu. Nia ya Kristo imejawa na uhai. Nia ya Kristo inajawa na mambo makubwa. Lakini mtu akiwa njela, mawazo yake yakiwa yamefungwa, atatembea na nia ya adui katika maisha yake. Ambia mwenzako, Mungu arinew mawazo yako. Wangapi wako rende kuwa renewed? Leo tunapokea roho ya kuwa renewed in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Aha, number 5. Number 5. Na hapa nitakaa kidogo. Stand the Bible regularly. Kama unataka kutoka kwenye jela ya kiroho, jifunze neno la Mungu. Jifunze kusoma neno la Bwana. Jifunze kukaa kwenye misingi ya neno la Mungu. Praise God. Colossians chapter 3 verse 16. Inasema, let the word of Christ dwell you richly. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mukifundishana na kuonyana kwa saburi. Praise God. Neno la nani? Ni maneno ya mama Kamau ama ni neno la Kristo? Moshene ama neno la Kristo? Mama Otieno ama neno la Kristo? Wacha tupate kuwa na msingi wa neno la Kristo. The word Christ means the anointed one. Hello? Wakati tumeshika Kristo katika maisha yetu, tunatembea na anointing ya kiungu katika maisha yetu. Tunaanza kutembea na mafuta ya Mungu katika maisha yetu. Tunatembea tukiwa watu wamepakwa, watu wamejaa moto, watu wamejaa hekima ya kiungu. Praise God. Neno kazi yake ni kutufundisha na kutuonya. Ukienda kanisa unaambiwa pokea kila siku na uonywi, kuna mahali ufikishwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri saa zingine unasoma mahali neno linakukemea, linakwambia don't. Praise God. Utakuwa na stamina, utakuwa na muscles za kiroho. Praise God. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 verse 16. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Andiko linilo na pumzi ya Mungu. Na pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Pumzi ya Mungu ni nguvu za Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo inatutoa katika jela za kiroho. Si maneno tu. Biblia zimetokea. Kama ile ilikuwa imeandikwa na nani? Nani alikuwa ameandika Biblia? Huyu wa Western. Injava wanyonyi kama ni nani? Nani huyo? Ya? Yeah? Ndio?
Yesu amtongareni. Is it? Ndiyo ako na Bible yake. Johana? Johana. Johana. John. Wauko, huyu wa ukweli wa Kenya ama wa Bible? Wa Kenya. Sasa unaweza kutana na ya Johana wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa iwezi kuwa na pumzi ya Mungu. Hii sisi tunasoma na fikiria dunia yote inakuanga the same. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa mtu mwangalifu sana katika maisha yako, ukose kuwa mtu wa kustande neno, mtu wa kutafuta neno la Mungu kila saa. Wengine tumejawa na afro cinema. Wengine lazima urare na kundari bagia. Itawa kundari bagia ama ni kundari. Inaitawa kwaje? Kumukumu. Ilishaga. Kuna watu wanajua hizo vipindi mingi zizijui sana. Praise God. Hizo mavipindi. Lakini ukimuuliza Bible inasemaje, ajui. Na ndio unakuta watu sana wanadanganywa. Watu wanafuata kila kitu. Praise God. Si Bible inasema ya kwamba kila unabii tupime kwa neno la Bwana. Si hata mimi munipime kama mimi ni mhubiri wa ukweli kwa neno la Bwana. Measure the spirit but don't judge, is it? Si ndivyo tunaambiwa? Sasa tunapima na nini? Tunapima na neno la Bwana. Kama mtu ako na sound doctrine ambayo inayofaa, tunampima na neno la Bwana. Sasa kama wewe unjisomei, ukiambiwa ukunywe maji siku saba, si utakunywa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta confusion ni nyingi. Musitoze unabii. First of Thessalonians chapter 5 verse 21. Musitoze unabii. Jaribuni mambo yote. Lishikeni lililo nini? Njema. Nini itatusaidia kushika lililo njema? Kujua neno. Ambia naiba kujua neno. Sasa Biblia inasema pale 2 Timothy chapter 3 verse 16. Tumalizie hapo. Na Mungu atakubariki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. So si kila neno linafaa kufundishwa. Ni neno lililo na pumzi ya Mungu. Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Sisi tumekuwa wahubiri kwa sababu ya kukanywa na kuonywa ili tukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi nilikuwa nazoea kuambia watu simameni mbele za Bwana. Watu wanakataa saa zingine kusimama. Narudia tena nasema, nasema simameni na miguu miwili. Da korilo ne apostle. Tena akijoria kuna mtu wa miguu ine. Enyewe nikasema hakuna mtu wa miguu ine. Bwana Yesu asifiwe. Si wale tunaongozanga ibanda hapa tunatumianga authority sometimes vibaya. Jina la Bwana litukuzwe. Ambia mwenzako lazima ukue na baba. Anakuja na kuambia, watu wa wafosi yangu kusimama tumianga lugha hii. Sema kama uko na uwezo simama mbele za Bwana. Kama uko na uwezo inulia Bwana mikono. Kumaanisha umepea ule mama ambaye ni mjamzito nafasi. Umepea mama yule ambaye ni mgonjwa ama mtu amekuja kanisani na anapenda Mungu na hataki yani uwe mzigo ama hataki kusumbuka. Aliona tu juu anapenda Mungu. Mimi hata kama naumwa na mwili, wacha niende kanisani. Hata kama kuna kitu kinanisumbua, wacha tu niende kanisani. Alafu na wewe ukuje hapa auwelewi, aushikanishi, aufuati neema ambayo inaoperate kwa madhabahu. Unakuja hapo kwa sababu unasikia power imeshuka. Inueni mikono yenu, simameni. Kuna mtu utakwaza. Ndio unahitaji baba. Na akufundisha kulingana na nani? Na anakuletea kwa upe. Enyewe hiyo siku niliona hakuna mtu wa miguu mingapi? Waine. Nafikiria ng'ombe ndio ya miguu ine. Buzi ndio ya miguu ine na vitu zile zingine. Praise God. Sio ni logic. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno ndilo linatusaidia, linatuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafaa kuembrace kila mtu na upendo? Kila mtu anatoshea kiatu. Watu wa Preston, simameni.
Mimi nilikuwa nimezoea. Hamna nguvu? Hamna nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Hamjakunywa chai? Hamjakula? Hiyo si lugha za kuongea hapa. Kuna possibility kuwa kuna mtu hajakula. Kuna possibility kuwa kuna mtu hajakunywa nini? Chai. Sasa si utakwasa mtu tu ufukuze mshirika wa pastor bure. Na labda amefanya kazi mingi sana akuja wapi? Hapa. Sasa lazima tukubali kuonywa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikataa kufanya kile ambacho umemwambia, ukiwa na neno la Bwana, utaelewa huyo mtu aidha labda ako kwa hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi zote hatutosha. Praise the name of the living God. Salimia naibu amwambie kubali kuonywa. Kubali kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu atatubariki. Samani nilikuwa nashika microphone hivi. Hallelujah, baada sikia. Si umesikia imechange house? Kuna kakitu kanaitangwa hapa ear drum. Bwana asifiwe. Nikaambiwa unaumiza microphone. Na hiyo microphone itakosa kuwa na maisha kwa sababu unainyima kile kinafaa. Na microphone ishikangu hivyo. Italingana na kule umetokezea. Mimi nilikuwa nimetokezea kule kwa hivi. Haleluya. Kila mtu anarainia. Bwana Yesu asifiwe. So kubali kuonywa. Turudishie hiyo neno, tuna Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundi na kuonya watu makosa ya. Unaona ukifundishwa neno liko na pumzi ya Mungu, hata kama unakanywa hausikiangi vibaya. Wewe ndio unasikianga umehukumika. Na usikiangi ya kwamba kuondoka kanisani. Unasikianga kupenda huyo mtu kwa sababu ni life yako anatengeneza. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni vizuri kutembea na watu wamejawa na pumzi ya Mungu katika maisha yao. Maana hakuna siku utatembea na confusion katika maisha yako. Somebody say amen. Neno lenye pumzi la Mungu linafanya nini? Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Nilikuwa naambia mamu jana, kuna mahali tulienda kitambo na apostle. Danda mmoja tu akamuongelesha vibaya. Nageiwa urumu. Nilisikia vibaya sana. Sasa tukienda nyumbani jioni, akaniambia ule ataoa danda fulani, aki atakuwa na shinda nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimebakisha siku mbili. Nienda nimwambie dada fulani nimemuulizia. Mtu mwerevu anaweza ambiwa mara mbili. Sasa nilitaka kujua kwa nini amesema dada fulani ni mbaya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wananga adabu. Hawana neema ya midomo. Na hawawezi wakarekebika. Kile wanajua ni hicho wanajua. Hata watambua maroho ya Jezebel. Itambuangi mafuta. Aiheshimu madhabahu. Ni ya hapa juujuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitembea na mtu akona pumzi ya Mungu anakufungua macho, unaelewa haraka haraka. Msichana tuliachania na yeye hapo ex. Kama nabii wangu ameona si mzuri akae. Na ni ukweli angewezana na ile unduma mke wangu anafanyaga. Na mpaka wale wajao yorewa wewe vizuri. Ah, kuolewa vizuri. Aliana na mwanaume ya wenyewe. Sasa unaona kama alikuwa sawa huyo. Haya, kumbusha naiba mwambie kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao. Haya, tuteremuke hapo chini. Na kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki. Hapo chini ndio inanifurahishanga sana. Ambia mwenzako, ili mtu wa Mungu awe kamili, akamilishwe, apate kutenda kila tendo njema. Mimi naomba mkamilishwe siku ya roho Jesus. Leo tunapokea ukamilisho katika jina la Yesu Kristo.
Maana tukikamilika hatutakaa katika jela za kiroho. Sisi tuko uhuru in Jesus name. Praise God. Na leo ninaomba Bwana akupe roho ya kukamilika katika jina la Yesu. Na ndio ni vizuri kusikiza neno la Bwana. Si Psalms 119 inasemaje? Psalms 119. Psalms 119 verses 105. Psalms 119 verses 105. Si inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Bwana sifiwe. Mimi naomba mumulikiwe na Bwana siku ya roho, Jesus name. Nalo neno, ha, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mimi naomba umulikiwe na Bwana. Giza iondoke kwa maisha yako. Usiingie katika mtego wote katika jina la Yesu. Ukiongozwa na Bwana ama ukimulikiwa na Bwana katika maisha yako, utakuta ya kwamba ni ngumu sana kuingia katika jela za kiroho katika maisha yako. Sema kuanzia leo Bwana nimulikie. Kuwa taa ya miguu yangu. Kikazi, kimaisha. Kuanzia leo napokea nehema ya kusoma neno lako ili liwe taa katika maisha yangu. Imagine hamjakuja hapa kwa sababu ya kitu ingine. Just the word of God. Imagine hakuna kitu nitawapea nyinyi ndio mtapeana. Lakini neno la Mungu ndilo limesababisha tukuje hapa. Tumeacha yote. Tumekuja wengine tukinyeshewa. Na ndio ni vizuri kupea neno la Mungu nafasi ndani ya maisha yetu ili tuweze kutoka kwenye minyororo ama katika jela zile tumewekwa na shetani. Reason, neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Tukipokea neno la Mungu vile linafaa na vile linastahili, hakuna siku tutaingia katika jela za kiroho. Tutaenenda na Mungu, maana Biblia inasema Mungu anaangalia neno lake alitimize, na anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Sasa situshike neno la Bwana wapendo. Situshike neno la Bwana kanisa la Mungu. Si kuanzia siku ya leo tuwe tuna meditate neno la Bwana usiku na mchana. Si Joshua aliambiwa hiki kitabu cha Torati kisiondoke kwenye kinywa chako. Uwe unakitafakari usiku na mchana ili upate kutenda sawa sawa na maagizo ili uweze kufanikiwa. Praise God. Watu wengi wameingia katika jela za kiroho kwa sababu hawataki kusoma neno, hawataki kusikiza mahali kuna neno. Wanataka tu mahali ambapo wanaambiwa barikiwa, pokea, utainuliwa. Ni sawa, lakini pewa formula ya kuinuliwa. Mwalimu mzuri ni yule anasaidia mtoto kuwa na formula, si kufurahia ile point ameshika ama answer. Jina la Bwana litukuzwe. Na mko mahali pazuri. Mko mahali pazuri. Mimi ni product ya kile nilifundishwa. Bwana asifiwe. Mimi nimefundishwa vitu mingi sana na mtumishi wa Bwana ambaye mnamuona mahali hapa. Nimekaa chini ya miguu yake. Na angeniambia hata waleo. Hata waleo. Akiniambia Pastor Nicholas usifanye kitu fulani. Don't do this. Huwa namsikiza. Na atubishanangi hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Reason hii katika dunia, kila mtu, kuna mtu amepewa wa kumguide katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mentor. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine mentor wengine, mimi naonanga apostles kuhizi yamekuwa msoft. Sijui kama anakuanga mkali kwenu kama vile sisi alikuwa mkali. Na youth yake wote tumesimama. Tumefanya maharusi takatifu. Tumetumikia Mungu, sisi zote ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye angekushika na dhambi. Naona siku hizi watu wanasalimiana paka kanisani. Unaagi ndanda ya wenyewe. Ya wenyewe. Angekukuta utasema, utaelezea mlikuwa mnafanya nini mkono ikiwa hivyo. Na ninapenda hiyo display. May the Lord bless you. Bwana akubariki. Ai, heshima hiyo imetusababisha tukae na Mungu. Hii filindo mnyingi watu wako nayo ndio imesababisha mpaka dhambi injae kanisani. Praise God. Unashika mama ya wenyewe unakaa na yeye hapo ukifanya nini? Mundanda unakaa hapo mkifanya nini? Unajua sisi tumeogopa. Mimi niliogoka ile wokovu hata ukimeza mate ukiwa fasting. Unaona umekosea Mungu. Leo hii mnasema tutafunga. Renjioni mnakuja mtu amelala kukura, mwingine ameshinda kukunywa unji, mwingine ameshinda kukura ugali, na tunakuja kushikana mikono hapa. Uongo. Uongo.
Bwana sifiwe. Yes. Nomboigwa. Siku moja, wacha niwaambie kuwa serious na Mungu ni kitu cha maana. Na kuficha neno la Bwana ndani ya moyo wako. Na kwa maisha yako ukiongozwa na neno la Bwana. Unakuanga mtu tofauti unique. One day tulikuwa kesha. Tulikuwa kesha. Alikuwa anatuongoza kesha. My first time, mimi kuona maraika wa Bwana amesimama. Niliona maraika amesimama kwa kichwa chake. Kwa kitambaa ya kanisa. Life, si ndoto, si imagination. Alikuwa amefunikwa na kawingu. Hii wingu mnasikia hapa si leo imeanza. Ni ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Simseme amen. Sema kuficha neno. Ndani ya moyo. Na kuenenda na ne? Siku moja, sijui kama apostol nakumbuka tukua Transame, kuna siku likuwa natuongoza kesha. Maraika alikuja akasimama kwa kitambaa ya curtain ya madhabahu. Akasimama, hatukuwa tunakuona. Na hakuna mtu, watu wale wote maintercessor walikuwa sensitive. Wote waliona hiyo maraika. Tulionyesha, ilikuja in form of dove. Hiyo siku sijawahi sahau. Na ndio maisha yangu yote ilibadilika. Praise God. Bwana sifiwe. Umeiongea na akunyeshi, ukienda huko Kimende, si ukienda ile kuna baridi mtu akitoa ile moshi inatoka kwa mdomo. Alikuwa anaongea naona moshi inatoka. Then alikuwa amezingirwa na wingu, atumuoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba Bwana hiyo neema irudi sasa in Jesus name. Maana Biblia inasema kanisa la mwisho litatembea na utukufu mwingi kuliko kanisa la kwanza. Iyo iyo neema bando ipo. Iyo neema bando nini? Ipo. Na mtu ako hivi anaweza ingia kwa njera ya kiroho. Mtu anatembea na utukufu wa Mungu anaweza ingia katika njera za kiroho. Mimi naomba ufiche neno la Bwana ndani yako kuanzia siku ya leo. Hautandanganywa katika maisha yako. Hautakuwa confused katika maisha yako. Mtu akikuja kukusalimia na pesa mbaya anakauka. Siuseme akauke. Akikuja kukausha biashara yako anakauka. Akikuja kukukonfuse anakonfusiwa. Unajua neno la Bwana lina nguvu jameni. Praise God. Na neno la Mungu halitaki kuongezewa ama kupunguzwa. Linahitaji tu lichukue vile lilivyo. Uenende na hilo neno hivyo. Your life will never be the same again. Na leo kuna watu wanapokea neema ya kusoma neno kuanzia siku ya leo. In the name of Jesus. Ukiomba hata ukiwa na neno, ukiambia Mungu, wacha na kuomba maombili ulisikia mtu mwingine akiomba. Wacha kukope thanks za wenyewe. Hello? Wacha kukope nini? Thanks za wenyewe. Wanakopengi. Kuna msichana aliniuliza kama tu nimeongea vizuri. Nikamwambia tu kujua sisi. Ndio nilijua huwa wanakope. Hata kama unakope hapa, kuanzia leo wacha kukope. Ili Roho Mtakatifu akunjaze afresh. Zako zitakuwa na moto. Praise God. Siku ile wale tunaongoza maombi hapa, tuwe tunaongoza na neno. Tunasema vile Bwana anasema. Usikie maombi vile inakuanga na nguvu. Kuliko ile maombi ya kuomba vile ulisikia mtu fulani akiomba, dada fulani anaomba, wewe omba kulingana na neno la Bwana. Na utatembea na nguvu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Wewe usiingie kwa bondage. Uwezi ingia kwa jela ya kiroho. Praise God. Niliwaambia hapa nitakaakaa kidogo. Maana napenda hii neno. Praise God. Na Mungu wetu ataweza kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa number 6. Ambia mwenzako number 6. Focus on pleasing God. Focus on pleasing God. Ama ufocus na kufurahisha Mungu sana. Wapendwa. Watu wengi wanataka kufurahisha wachungaji. Watu wengi wanataka kujifurahisha. Watu wengi wanataka kuonekana. Lakini hawana nia ya kufurahisha Mungu. Afadhali mtu agongwe na mgari ili afurahishe mwenzake ama afurahishe wanadamu. Mimi naomba tutoke level ya kufurahisha wanadamu. Ukifurahisha Mungu wanadamu watafurahia. Ukifurahisha Mungu, ukifocus na kufurahisha Mungu. Hey, kuna vitu zitaanza kuchange katika maisha yako. Mungu atupe ile nia ya kumfurahisha yeye peke yake.
Kuna watu wanatumikia Mungu waonekane wanatumikia Bwana. Wengine wanataka tu waonekane. Haa, leo mchungaji anione nilikuwa. Paka una make sure unapitia. Wacha Bwana akuone. Mungu akikuona hata mchungaji atakuona. Ukisupport kazi ya Bwana, wacha kutaka kuonekana. Wewe njifiche kwa Bwana, atakuonyeshana yeye mwenyewe. Hata sio wewe utasema uonekane. Mchungaji atachokoro na Bwana na utajulikana. Watu wengi wanatamani kufurahisha wanadamu. Ambia mwenzako, Bwana akuondolee roho ya kufurahisha wanadamu. Hata watu wengi wanataka neno la kufurahishwa. Na hiyo si kupewa. Eh? Furahisha Mungu. Uone watu watakufuata in Jesus name. Hatuko hapa kuwafurahisha, tuko hapa kuyafanya mapenzi ya Jehova. Tuko hapa tufanya makusudi ya Mungu kile ametuambia. Nehema ile ametupea tuiachilie. Tusibadilishe neno la Bwana na tusipake vitu zingine rangi. Kama dhambi ni dhambi ni dhambi. Hello. Kama uende vizuri uende vizuri. Na kama unaenda vizuri unaenda vizuri. Focus on pleasing God. Na tukiwa na hiyo nia sisi zote kanisani, tutamuona Mungu. Wakati Kristo atakapofunuliwa, tutafunuliwa pamoja na yeye. Wakati Yesu atakuja kutuweka taji ama kutuvika taji, sote tutavikwa katika jina la Yesu. Woi, ninaomba ombi langu tuwe na nia ya kumfurahisha Bwana. Si ombi langu ni Mungu akupe nehema. Wewe ufurahishe Mungu. Uache kufurahisha wanadamu. Hata kama wakuappreciate, wewe ukifanya kazi ya Bwana watakuappreciate. Hata kama ujulikani, Bwana atasababisha ujulikane. Hata kama umefichwa, Mungu atasababisha ufichuliwe. Hata kama waongei mambo yako saa hii, kuna siku watafosiwa kuongea mambo yako. Kuna siku watasukumwa wale wanaweka mambo yako kwa mundomo. Na si wewe unasema waseme. Praise God. Sarimia naiba tena muambie, focus on pleasing God. Hautaingia kwa jera ya kiroho. Rakazoko talabazaya. 2 Corinthians chapter 5 verse 11. Basi tukijua hofu ya Bwana, tawavuta wanadamu, lakini tuamudhirisha mbele za Mungu. Nami natumaini ya kuwa tumedhirishwa katika dhamiri zenu pia. Dhamiri yako kuna kile inakuambia. Praise God. Ili nielezee neno hilo na nielezee lingine. Galatians chapter 1 verse 10. Galatians chapter 1 verse 10. Galatians chapter 1 verse 10. Mimi naomba tu focus na kufurahisha Mungu in Jesus name. Paulo ananifurahisha mahali hapa sana. Anasema maana sasa je, ni wanadamu nimewashawishi au Mungu? Au nataka kupendeza wanadamu? Ni swali. Kama ningekuwa hata sasa napendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. So mtu yeyote anataka kupendeza wanadamu si mtumwa wa Kristo. Sisi ni watumwa wa Kristo. Wangapi ni watumwa wa Yesu Kristo? Tupendeze Yesu peke yake. Tupendeze Mungu katika maisha yetu. Tutakuwa watumwa wa Kristo walio wa ukweli in Jesus mighty name. Hata ukitoa kakitu unataka ujulikane. Paka unataka upewe kiti ya mbele. Ha? Tukinjenga pipeline, kuna mzee aliniletea 300,000. Tukijenga kanisa, tulikuwa tunaweka floor. Sunday alikuja church. Na apostle anajua tabia ya kule tulitoka, hatunanga hiyo maheshima mingi. Na hata hapa najua kuna maheshima mingi. Praise God. Akaja kakaa pale nyuma.
Nikamkaribisha vizuri, na kwa sababu ni mtu hakuwa amewikuja kanisani tena, singemleta hapa mbele juu, simjui sana, praise God. Lakini nilimkaribisha kwa heshima ya Mungu na nikafurahi. Monday ilipofika aliningojea kwa mlango, akaniambia, hii kanisa yenu ni nzuri, lakini amujui kutambua watu wale ambao Mungu ameinua hili wasimame na kazi ya Bwana. Sasa njumi sikuwa pastor, nilishindwa nitamjibu nini. Na mimi nikamsomea Colossians chapter 3, I think 25. Colossians chapter 3 verse 25. Inasema lolote umfanyalo, 23. Yeah, 23. Colossians chapter 20. Yeah, 3 verse 23. Inasema hapo, rudi hapo tunyu mtu wa kamera. Lolote umfanyalo, tusome zote. Lifanyani kwa moyo. Wala Bwana Yesu asifiwe. Ambia naiba, kama ni kuimba uimbe kwa sababu ya Bwana, kama ni kutoa utoe kwa sababu ya nini, kama ni kukuja kanisani ukuja kwa sababu ya nini. Kitu chochote utafanya kwa maisha yako ufanye kwa sababu ya nani? Ya Bwana, maana wewe ni mtumwa wa Kristo. Teremuka hapo chini usikize, hatutumikii Mungu bure. Mukijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana unjira wa uri, so kuna kitu tutapokea baada ya kusabu Mungu. Wacha kutishia tishia, wacha kuona kama Mungu hakujali. Mungu anakujali, kuna urithi umewekwa. Praise God. Hebu tuteremke hapo chini usikize. Mukijua ya kuwa mtapokea urithi. Bwana sifiwe. Mnayemtumikia Bwana Kristo. Bwana sifiwe. Tuende hapo verse 25. Sasa hapa ndi inanimalizanga kabisa. Maana adhulumae atapata nini? Mapato ya udhalimu wake. Wala hakuna nini? Situsome zote? Ambia naiba, kile unafanya ujue utaripo na hakutakuwa na upendeleo. Wale mko na ministry, mjue mtaripo siku ya mwisho na hakuna nini? Upendeleo. Wale tunafanya vizuri kufurahisha Mungu, tumefocus na kufurahisha Mungu, tutaripwa kwa sababu hakuna nini? Kipendeleo. Somebody say amen. Kuanzia siku ya leo, mtu yote amefocus na kufurahisha Mungu katika maisha yake, hakuna siku anaweza ingia kwa jela ya kiroho, Jesus name. Na mimi naomba tufocus na hiyo grace. Sema, Bwana nipe hiyo neema ya kukufurahisha katika maisha yangu. Ambia naiba, ya mwisho, ya saba ni ya mwisho, si ni sawa? Pray without ceasing. Omba bila kuko. Mtu yote anaomba hawezi ingia katika jela ya kiroho. Na leo naomba neema ya maombi ishuke hapa, in Jesus name. Naomba neema ya kumtafuta Bwana ishuke hapa, in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah inasemaje? 29 verse 13. Jeremiah 29 verse 13. Inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Naomba umpate Mungu katika maisha yako. Ukimpata Mungu, hakuna jela inaweza simama mbele yako. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16, 17 and 18. Inasemaje? 1 Thessalonians chapter 5. Sema, ni furahini siku zote. One, two, start. Aturudi hapo tu. Hata hiyo ni party ya maombi. Bwana asifiwe. Mungu awape furaha siku ya leo katika jina la Yesu. Kama kuna mtu aliingia hapa akiwa na huzuni, pokea neema ya kufurahia katika jina la Yesu. Nimesema tuanzie hapo kwa sababu kuna mtu andevosh alisema wakiwa pande ile hawachekangi. Wanakaanga stone face. So kutocheka ni kifungo. Kutokuwa na furaha ni kifungo. Na Daudi anasema, the joy of the Lord is my strength. Si wewe upokee hiyo nguvu, in Jesus name. Anza kufurahia wokovu wako katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, wokovu si kumboeka. Na wokovu si utumwa. Na wokovu si mateso. Ni kufurahia. Unafurahia ukiwa mtoto wa kingdom. Unafurahia ukiwa mtoto wa Bwana. Unafurahia umeitanishwa na Bwana wa mabwana.
mfalme wa wafalme, mtetezi wa watetezi, Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Salimia na iwe mwambie furahia wokovu. Furahia wokovu wako, furahia, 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 oh, furahia, furahia. Sasa wewe umefunga macho, shaitani ndio huyo. Hapana, tunafaa tufurahie Bwana in Jesus name. Hata kama una kitu ya kupika siku ya leo, furahia Bwana, uko uhai. Wewe uko shitimoshari katika jina la Yesu. Furahia Mungu, wewe uchangiwi pesa ya kuakansa. Furahia Mungu siku ya leo, ya kwamba kesho yako ni kubwa sana kuliko siku ya leo. Hata kama una kazi umezunguka ndio, na umerundi hata ukiwa na miguu. Praise God. Ah, furahia Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Mali si kila kitu. Hello. Ambia naiba, mali si kila kitu. Lakini itakuja. Na hata kama haiko, wewe furahia Mungu wako, ndio ni yeye anapeananga. Ni yeye mwenye vyote ndani ya vyote. Aliye vyote katika jina la Yesu. Praise God. Verse 17 inasemaje? Ombeni bila kufanya nini? Wale mliacha kuamuka usiku, leo neema ikuje kwenu, msiingie kwa jera za kiroho. Kuanzia leo kuna watu wataamuka bila kuamshwa na alamu in Jesus name. Vile ulikuwa unaamuka unajulikana kwa plot, ni wewe unaomba. Hiyo neema naiachilia kwako katika jina la Yesu. Ili usishikwa katika ulimwengu wa kiroho, uwekwe kwa jela. Lazima tuombe in Jesus name. Familia zetu sisimame katika jina la Yesu. Pray without ceasing. Verse 18. Shukuruni kwa kila jambo. Ambia naiba, shukuru kwa yale unapitia. Mwambie shukuru Mungu kwa vile amekuweka siku ya leo. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Praise God. It doesn't matter yale unapitia katika maisha yako. Anza kushukuru kwa sababu ya kesho yako. Anza kushukuru kwa sababu ya vile Mungu anakuja kukutendea. Hii ni part ya maombi, prayer of thanksgiving. Ni vizuri kuinua mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aya, Mark chapter 11 verse 24. Mark 11 verse 24. Inasema whatever you pray, you believe in your heart. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yote muyaombayo mukisali, aminini kwamba mumeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Kama siku ya leo, wangapi wanaamini wametoka katika jela za kiroho? Kuanzia leo wewe utaota ndoto mbaya. Hautaota tena ukiwa umefungwa minyororo. Hautaota tena ukiwa na kamba. Hautaota tena ukiwa kwa shimo. Hautaota tena ukikimbishwa na ng'ombe. Hautaota tena ukiwekwa mahali hapa fai. Leo ninaomba tuote tukiwa na malaika katika jina la Yesu. Naomba macho yetu yataona malaika usiku wa leo in Jesus name. Hautakuwa unaona mapicha mabaya mabaya. Hauoni shetani tena. Utaona Mungu akiwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Maombi navutianga nguvu za Bwana. Maombi nasababisha usikie sauti ya Bwana. Maombi inasababisha unatembea na angelic ministry katika maisha yako. Ah, ninaomba Bwana watembelee siku ya leo in Jesus name. Simama kwa miguu yako, mwinulie Bwana mikono yako kwa heshima ya Bwana. Rakazuta rababuzaya. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia siku ya leo, mimi ninatoka kwenye jela za kiroho kwa maisha yangu. Mahali nilifungwa, leo ninajifungua. Anza kujiombea kidogo, tangaza, tangaza, tangaza. Kuna watu walizuiliwa maombi yao, wakawekwa jela za kiroho, hawawezi wakanena, hawawezi wakaomba, hawawezi wakafanya chochote. Leo nimekuja kutangaza neema ile ulikuwa nayo kitambo, ya kuenda mlimani, ya kulala kanisani, ya kutafuta Mungu. Leo kuna watu wanaakishwa moto sasa. Kuna watu wanapokea hiyo neema kuanzia siku ya leo. Hiyo grace inashuka juu yako siku ya leo.
maana tukiomba tunatembea na moto wa Bwana, tukitembea na nguvu za Bwana, hakuna njela tunaweza ingia katika maisha yetu tena. Inua mikono yako, fungua kinywa chako, anza kutangaza, anza kutangaza, kuanzia siku ya leo maisha yangu yanabadilika, unaingia level nyingine, unaingia kiwango kingine siku ya leo. Omba bila kukoma, omba kila kukoma, na uamini yale maneno unaongea kwa kinywa chako. Amini maneno ya kinywa chako siku ya leo, unapokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Rapasata rabaganda ribazaya, wale mumejawa na lugha, nena kwa lugha, nena nena nena, tamuka tamuka tamuka. Tayari nasikia nguvu za Bwana zimeshuka mahali hapa, tayari nasikia moto wa Bwana umeshuka mahali hapa. Hey, nikaba rabaganda rabazaya, my intercessor munakumbukwa. Hey, ribababa shanda rabaganda ribazaya, rihes karabaganda ribazata rabazaya, shahina rimahanda rabazaya, rahis katarabaganda rabazaya. Bandilisha vinyo vyetu siku ya leo, bandilisha mawazo yetu siku ya leo, bandilisha nyama zetu siku ya leo. Tuanze kukusikia Bwana, tuanze kukusikia Baba. Rihis galabanda ribazaya, rihis galabanda ribibozi labanda, opini basa kakakakakanda, rihis katarabisa taribozaya. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy God. You are holy God. Rehears Galabaganda Rabazaya. Take over now, Holy Spirit of the Living God. Jaza watu wako na nguvu ya maombi. Ulisema Bwana. Paulo anasema, I will preach the gospel of God and demonstrate the power of God. Ninaachilia hiyo neema juu ya watu wa Mungu siku ya leo. Ninaachilia juu ya kila mmoja wetu siku ya leo. Erikizila Baganda ribazaya. Yorobo zili bibona, raiza wagora mazata rabazaya. Hey, kuna watu wanarejeshewa, kuna watu wanafufuliwa, kuna watu wale walifungwa wanaachiliwa, kuna watu wanarejeshwa kwa position zao, kuna watu wanarejeshwa kwenye nafasi zao, mahali Mungu alikuwa amekuweka. Leo nimekurejesha katika jina la Yesu, leo nimekurejesha katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Woo, sharabaganda rababozaya, reskarabababozaya. Hatutaondolewa kwenye nafasi zetu, hatutaondolewa mahali Bwana ulitupozesha, hatutaondoka katika neema yako. Rahaza rababozelebe kentari babozaya, rabababozaya. Watu wanatendewa, minyororo inakatika, tunaondoka kwa hizo jela. Hiyo maneno ilinenwa juu yako, leo tunaidhoofisha, leo tunaikosea nguvu katika jina la Yesu. Sharababa sakata rabazaya. Yes. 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 Sharakata rabahanda. Yes, doing our law. Anatenda Bwana wetu. Anafanya huyu Mungu mkubwa. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit of God. Inaomba manabii wa Mungu wainuliwe siku ya leo. Walio na vipawa vya Mungu vianze kuchochewa siku ya leo. Ninaakisha moto siku ya leo kwa watakatifu wako siku ya leo. Tawara siku ya leo mtakatifu. Wewe utazuiliwa tena. Wewe utazuiliwa tena. Wewe utazuiliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Shakataraba babozaya.
Bwana anatenda tu mapenzi yake. Kwa utukufu wa jina lake anajitukuza katikati yetu. Anadhihirisha ukuu wake. Tunakushukuru mfalme kwa sababu wewe ni mwema. Asante Yesu. Wewe tunakufuata Yesu kwa sababu tuna imani na wewe. Tunakutambua ukiwa uzima wa milele. Wewe tunakufuata kwa sababu wewe ndiye njia. Wewe ndiye ukweli. Wewe ndiye kufufuka. Wewe ndiye Bwana. Wewe ndiye mwokozi wetu. Uzima wa milele. Nuru yetu Yesu. Wewe ndiye mzabibu ulio wa kweli. Yesu. Yesu, mlango wetu. Mchungaji aliye mwema. We love you Lord. We love you Father. Aya, tukaweza tu kutulia. Tunakushukuru mfalme ni kwa sababu ya wakati huo ambao tumekuwa katika uwepo wako. Hakika wingu lako limeshuka katikati yetu. Umetufungulia bingu. Na hizi nguvu ziandamane nasi tunapoenda nyumbani. Ziingie kwenye sitting na mabedroom zetu. Hata kwa kitanda chetu mahali tunalala. Nguvu hizi ziwe hapo. Ha. Moto wako tushukie daima. Utukalie daima maana roho wako wako juu yetu. Akalie kila mmoja. Hata kama ni miali ya moto iwake juu yake milele. Fanyike moto juu ya kichwa chake. Yes Lord. Walio kaukiwa kwenye anga, kwenye maisha yao, na anga yao ilikuwa imekauka, anga hiyo umeibadilisha na moto wako. Sasa anga yake imejaa moto. Amekaliwa na wingu limejaa moto juu yake. Na huu moto unaandamana pamoja naye. Oh yes Lord. Thank you Father. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you our Lord. Thank you Jesus. Tunakuabudu, tunakuinua. Aliye mgonjwa amepona siku ya leo. Kwa moto Roho Mtakatifu umekausha magonjwa yote. Kwa neno na pumzi ya Mungu magonjwa yote imekauka. Kila aina ya udhaifu ilikuwa kwenye maisha yako imeondolewa. Kila vita ilikuwa imesimama mbele yako imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Haina uwezo na nguvu tena kwa jina safi la Yesu Kristo. You are free, you are blessed and you are protected. In Jesus Christ mighty name we pray. Amen, amen, amen. So Bwana wabariki sana. Kesho tutamaliza saa 2 kamili. Naomba tutaingia kwa mfuko, tutabariki mtumishi wa Bwana kwa sababu ako na watoto, awapelekee mkate. Hii pesa nasemanga tuweke ya mtumishi. Niye tunaitanga free will offering. The love offering. Ile sadaka ya kusema I'm just buying a cup of water. I'm buying a namfanyia tu hivi kwa sababu amenihubiria, nimebarikiwa na Bwana atawabariki. Situngie kwa mfuko ulete uwekele hapa na Bwana wabariki. Hii iko katikati ni ya sadaka na fungu la 10 na Thanksgiving. Kama unahitaji envelope utaitisha. Namba iko hapo ya kuweka na Bwana kubariki ya offering. Kesho tutapata nafasi ya maombi. Kesho Reverend Nicholas ataombea kila mmoja. Jioni mimi nitakuja mchana saa 5 hadi saa 9. Nitakuwa na kipindi changu cha kuombea wale wote watakuja. Na kwa hivyo nitapata kuwekelea mikono wote. Alafu jioni tutapata nafasi nyingine ya service ya kuombewa na Bwana atawabariki. Kwa hivyo naomba tu sisi tumekuja revivals, ni vizuri tukuje tuombee kesho jioni. Na kama unaweza kulete marafiki, neighbors unaweza kuwaleta.
Wale wengine tutaona nao mchana kwa sababu ya wale wanatoka mbali. Kwa hiyo tuna anointing service saa 5 hadi saa 9. Kwa hiyo mimi nitakuja mapema saa 5 hadi saa 9 nitakuwa hapa. Nitafanya ibada kama kawaida vile huwa tunafanya. Nitaombea mahitaji ya wale wote watakuja, na jioni naye Reverend Nicholas ataomba. Amen. Na ninajua kwamba Bwana atatufanikisha. Si mko na ushuhuda? Ngapi ana ushuhuda? Ame kutoka uingie hapa uko na any testimony? Kutoka siku ile uliingia, hata kama ni miaka 5, miaka 10 au wiki moja, na uko na testimony, umeifanywa kitu, ninulie mkono. Kama bado, weka mkono. Kama bado, inua mkono. Kama hujawaifanywa, uko kwenye laini, bado umepanga laini ya kutendewa. Kwa hivyo nimeona mikono miwili mitatu. Naamini hapa kwa madhabahu watu wanafanywa. Amen. Na kama mimi mwenyewe ninafanywa wangu, kwa nini wewe usifanywe? Nao watu wameinua mikono. Kwa hivyo kuna nafasi. Hakuna kitu kizuri kama kulinda madhabahu katika utakatifu na katika nguvu za maombi. You know, when you allow the Holy Spirit to take control the holy altar, mambo makubwa yanatendeka. Ni anajifanyia kazi. Tumesikia neno ni pumzi ya Mungu. Kama neno ni pumzi, sasa naongea I'm speaking the breath of Father of the Lord. Kwa nini tusitendewe? Na pumzi ni hai. God bless you. Tusimame tuseme neema. May God bless you so much. Yule tu atakuja hapa ni yule ambaye anataka kuokoka. Wengine tumetendewa. Amini tu, kile ulikuwa umekuja kufanywa, umefanywa. Si lazima uwekelewe mkono. Mtu anapokeanga kwa imani na through anointed message. Si ni kweli? Vile tu Roho Mtakatifu wako mwingi. Amini tu umepokea. Mimi nilikuta kanisa wakati hatukuwa tunaenda kwa pastor saa yote kuombewa. Mimi nimelelewa kanisa ambayo kila mtu anadanga mbele za Mungu kujitafutia Mungu. Simona kumbuka? Fasting and prayers. Tukiwa tunaenda ushirika, maombi katikati ya wiki, unaenda kujifungia kanisa unaomba. Mimi nikitoka ushago pastor tulikuwa tunasalimiana. Nimesema nikusalimie pastor. Lakini sikumwambia pastor nataka uniombe. Sijui tabia ilitoka wapi ikakuja ikabadilika. Yaani kila kitu, panya akipita kwa nyumba, pastor beanene. Yaani tumesumbuliwa na simu, message zimejaa pale. Kitu kidogo tu. Pastor, sasa ndio nimetoka kwa nyumba, uniweke mbele za Mungu, ndio nimeingia forward, ninaenda kazini. Nirushe mbele ya Mungu. Ambia jirani yako ni vizuri ujirushange wewe. Jipeleke, si unajipeleka? Si hata Mungu aliambia Moses achague watu 70 wamrahisishie kazi. Roho Mtakatifu yako hapa aturahisishie kazi. Kazi nyingi ni zetu tunajifanyia binafsi. Tunadiri na mambo makubwa. Si ni kweli? Tumekubaliana hiyo. Kwa hiyo turudishe ile mtindo ya kitambo, ninaweza kujipigania nini? Vita. Naweza kujipeleka mbele za nani? Sio kila wakati nipeleke, nipeleke. Tuacha tupelekwe. Wata tujipele? Jipeleke. Si tumeamini nani ameamini kumetendeka kitu? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Amen. Na sadaka yote imewekwa hapa imebarikiwa kwa jina safi la Yesu Kristo. Bye.